tunashukuru sana. So leo naomba tusimame tukamtazame Mungu. Atazame kwa jicho la huruma. Tuwaombee viongozi wetu. Bwana sana. Tuliombee taifa hili la Kenya. Bwana aliepushe na mikosi. Aliepushe na mikosi na balaa. Balaa hata za nzige. Bwana sana. Wapepuka watu sasa hivi. Wapepuka mwingi. Unajua mwingi ni hapa. Mwingi ni hapa. Bwana sana. Na nasikia hata wakiingia baharini wanakuna majioni. Kutavuka na nini? Bwana sikuwe sana. Kwa kiingia feri, maji ya kaote na nzige itakuwaje. Tuombe wapendwa, Bwana sikuwe sana. Tuliombee hili taifa, tuwaombee viongozi. Naomba tusimame, Zion tafadhali, naomba mtuongoze katika sisi hii. Tafadhali, take up your position. Zion worship team tafadhali. Naomba mtuongoze.